learningphrases.com Lembetsani kuti muzionera channel changa cha YouTube. Kuganiza kuti upange china chake. Kuamua kufanya kitu. Kuamua kufanya kitu. Kuamua kufanya kitu. Kumenyera chilungamo. Kupigania haki. Kupigania haki. Kupigania haki. Kulota zaka za muntu. Kubahatisha umri wa mtu. Kubahatisha umri wa mtu. Kubahatisha umri wa mtu. Kuchita zintu pofuna kukwaniritsa cholinga. Kufuata lengo. Kufuata lengo. Kufuata lengo. Kudzudzula nchitidwe wa nkanza. Kukataa vurugu. Kukataa vurugu. Kukataa vurugu. Kulosera za kutsogolo. Kutabiri yajayo. Kutabiri yajayo. Kutabiri yajayo. Kukwaniritsa cholinga. Kufikia lengo. Kufikia lengo. Kufikia lengo. Kupewa mavuto. Kuzuia matatizo. Kuzuia matatizo. Kuzuia matatizo. Kuvina ndi wina wake. Kucheza na mtu. Kucheza na mtu. Kucheza na mtu. Kupa nchenche. Kuua nzi. Kuua nzi. Kuua nzi. Kulemba zomwe wafunsidwa pa fomu. Kujaza fomu. Kujaza fomu. Kujaza fomu. Kukala nao pa msonkano. Kuhudhuria mkutano. Kuhudhuria mkutano. Kuhudhuria mkutano.
kutamanga ntunda wa utali. Kukimbia marathon. Kukimbia marathon. Kukimbia marathon. Kuchita kafukufuku. Kufanya utafiti. Kufanya utafiti. Kufanya utafiti. Kupempa chifundo. Kuomba rehema. Kuomba rehema. Kuomba rehema. Kupeleka chilimbikizo. Kujenga ujasiri. Kujenga ujasiri. Kujenga ujasiri. Kukumba boo pansi. Kuchimba shimo ardhini. Kuchimba shimo ardhini. Kuchimba shimo ardhini. Kuyeza katamangidwe ka magazi. Kupima shinikizo la damu. Kupima shinikizo la damu. Kupima shinikizo la damu. Kukumudwa kuposa. Kuteseka na unyogovu. Kuteseka na unyogovu. Kuteseka na unyogovu. Kumchitira muntu nsanje. Kumuhusudu mtu kwa kitu fulani. Kumuhusudu mtu kwa kitu fulani. Kumuhusudu mtu kwa kitu fulani. Kukakamiza muntu kuti apange chintu. Kulazimisha mtu afanye jambo. Kulazimisha mtu afanye jambo. Kulazimisha mtu afanye jambo. Kuitanitsa chakuja chochedwa pizza. Kuagiza pizza. Kuagiza pizza. Kuagiza pizza. Kujambula chitunzi. Kuchora picha. Kuchora picha. Kuchora picha. Kuchulukitsa kagwiridwe nchito. Kuzidisha juhudi. Kuzidisha juhudi.
Kuzidisha juhudi. Kukazinga zira. Kukaanga yai. Kukaanga yai. Kukaanga yai. Kupondeleza antu. Kuwanyanyasa watu. Kuwanyanyasa watu. Kuwanyanyasa watu. Kukonza za ukwati. Kupanga harusi. Kupanga harusi. Kupanga harusi. Kunenapo maganizo ako. Kutoa maoni juu ya jambo fulani. Kutoa maoni juu ya jambo fulani. Kutoa maoni juu ya jambo fulani. Kukala mmozi mwa antu amguru. Kuwa katika kikundi. Kuwa katika kikundi. Kuwa katika kikundi. Kufulumira. Kuharakisha. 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 Kumadzi konsekereza tsiku ndi tsiku. Kufanya mazoezi kila siku. Kufanya mazoezi kila siku. Kufanya mazoezi kila siku. Kupeza yanko la funso. Kupata jibu la swali. Kupata jibu la swali. Kupata jibu la swali. Kukonza mayeso. Kufaulu mtihani. Kufaulu mtihani. Kufaulu mtihani. Kutsatira mtima wako. Kufuata moyo wako. Kufuata moyo wako. Kufuata moyo wako. Kuvumira mlandu. Kukubali kuwa na hatia. Kukubali kuwa na hatia. Kukubali kuwa na hatia. Kudwala mutu. Kuwa na maumivu ya kichwa. Kuwa na maumivu ya kichwa.
kuwa na maumivu ya kichwa. Kuima pambali. Kujitenga kando. Kujitenga kando. Kujitenga kando. Kumusirira muntu. Kumsifia mtu. Kumsifia mtu. Kumsifia mtu. Kukonsekeretsa pomukalira bulu. Kumpanda farasi. Kumpanda farasi. Kumpanda farasi. Kuponya voti. Kupiga kura. Kupiga kura. Kupiga kura. Kutirira zomera. Kumwagilia mimea. Kumwagilia mimea. Kumwagilia mimea. Kukwanitsa kumsinta muntu maganizo kuti achite chintu. Kumshawishi mtu afanye jambo. Kumshawishi mtu afanye jambo. Kumshawishi mtu afanye jambo. Kumwalira ndi matenda a corona. Kufa kutokana na virusi vya corona. Kufa kutokana na virusi vya corona. Kufa kutokana na virusi vya corona. Kuvala mandala. Kuvaa miwani. Kuvaa miwani. Kuvaa miwani. Kumuchititsa manyazi muntu. Kumdhalilisha mtu. Kumdhalilisha mtu. Kumdhalilisha mtu. Kulankula ndi omvera. Kuhutubia hadhira. Kuhutubia hadhira. Kuhutubia hadhira. Kumuluma muntu. Kumuuma mtu. Kumuuma mtu. Kumuuma mtu. Kuiwala liu la chinsisi. Kusahau nywila. Kusahau nywila. Kusahau nywila.
kuuluka kupita kumwezi. Kuruka kwenda kwenye mwezi. Kuruka kwenda kwenye mwezi. Kuruka kwenda kwenye mwezi. Kuchula malemba a muliu. Kutamka neno. Kutamka neno. Kutamka neno. Kuyambitsa kampani. Kupata kampuni. Kupata kampuni. Kupata kampuni. Kusinta mtundu wa tsitsi langa. Kukausha nywele zangu. Kukausha nywele zangu. Kukausha nywele zangu. Kutsatira malamulo. Kutii sheria. Kutii sheria. Kutii sheria. Kulongosola za ntabwala. Kuelezea utani. Kuelezea utani. Kuelezea utani. Kupanga ngati mwana. Kutenda kama mtoto. Kutenda kama mtoto. Kutenda kama mtoto. Kukumana pamaso. Kukutana ana kwa ana. Kukutana ana kwa ana. Kukutana ana kwa ana. Kukala ndi moyo. Kubaki hai. Kubaki hai. Kubaki hai. Kukala ndi gluteni. Vyenye gundi. Vyenye gundi. Vyenye gundi. Kuvomera kuita nidwira kumalo. Kukubali mwaliko. Kukubali mwaliko. Kukubali mwaliko. Kulimbana ndi mayesero. Kupinga majaribu. Kupinga majaribu. Kupinga majaribu. Kubwelera kunyumba. Kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani.
Kurudi nyumbani. Kusamukira ku Parisi. Kuhamia Paris. Kuhamia Paris. Kuhamia Paris. Kuchita chintu chopereka chidwi. Ili kuvutia. Ili kuvutia. Ili kuvutia. Kugaya chakuja mtupi. Kumengenya chakula. Kumengenya chakula. Kumengenya chakula. Kuitanitsa msonkano. Kupanga mkutano. Kupanga mkutano. Kupanga mkutano. Kuyendetsa dziko. Kutawala nchi. Kutawala nchi. Kutawala nchi. Kufula zina. Kuita jina. Kuita jina. Kuita jina. Kugwirizana ndi wina wake. Kukubaliana na mtu. Kukubaliana na mtu. Kukubaliana na mtu. Kuongezera sugar. Kuongeza sukari. Kuongeza sukari. Kuongeza sukari. Kutetsa vuto. Kutatua tatizo. Kutatua tatizo. Kutatua tatizo. Kumusowa wina wake. Kukosa mtu. Kukosa mtu. Kukosa mtu. Kupwanya lamulo. Kuvunja sheria. Kuvunja sheria. Kuvunja sheria. Kutsuka kubafa. Kusafisha bafu. Kusafisha bafu. Kusafisha bafu. Kukangana ndi apunzitsi. Kubishana na mwalimu. Kubishana
na mwalimu. Kubishana na mwalimu. Kufulira mu mkuza mau. Kupiga kelele kwenye kipaza sauti. Kupiga kelele kwenye kipaza sauti. Kupiga kelele kwenye kipaza sauti. Kulosera za nyengo. Kutabiri hali ya hewa. Kutabiri hali ya hewa. Kutabiri hali ya hewa. Kusonketsa masitampa. Kukusanya mihuri. Kukusanya mihuri. Kukusanya mihuri. Kutsatira malamulo. Kufuata na sheria. Kufuata na sheria. Kufuata na sheria. Kumenyetsa chitseko. Kubamiza mlango. Kubamiza mlango. Kubamiza mlango. Kulepera mayeso. Kufeli mtihani. Kufeli mtihani. Kufeli mtihani. Kudalira china chake. Kutegemea kitu. Kutegemea kitu. Kutegemea kitu. Kutumiza utenga. Kutuma ujumbe. Kutuma ujumbe. Kutuma ujumbe. Kugwirana manja. Kushikana mikono. Kushikana mikono. Kushikana mikono. Kupunzitsa muntu olembedwa nchito. Kumfundisha mfanyakazi. Kumfundisha mfanyakazi. Kumfundisha mfanyakazi. Kuchititsa kuti zintu ziime kapena zisachitike. Kufunga. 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 Kuwerengetsera pindu pamalonda. Kuhesabu asilimia ya faida.
kuhesabu asilimia ya faida. Kuhesabu asilimia ya faida. Kuteteza mboni. Kumlinda shahidi. Kumlinda shahidi. Kumlinda shahidi. Kulandira mpoto ya Nobel. Kupokea tunzo ya Nobel. Kupokea tunzo ya Nobel. Kupokea tunzo ya Nobel. Kulengeza mkondo. Kutangaza vita. Kutangaza vita. Kutangaza vita. Kununkira bwino. Kunukia vizuri. Kunukia vizuri. Kunukia vizuri. Kupulumuka mu chivomerezi. Kunusurika tetemeko la ardhi. Kunusurika tetemeko la ardhi. Kunusurika tetemeko la ardhi. Kuonela kanema. Kutazama sinema. Kutazama sinema. Kutazama sinema. Kubweleza zomwe zanenedwa. Kurudia sentesi. Kurudia sentesi. Kurudia sentesi. Kupambana pa zisanko. Kushinda uchaguzi. Kushinda uchaguzi. Kushinda uchaguzi. Kupanga chiganizo. Kufanya uamuzi. Kufanya uamuzi. Kufanya uamuzi. Kutamangira kuweruza. Kukimbilia hukumu. Kukimbilia hukumu. Kukimbilia hukumu. Kutsegula failo. Kuunda faili. Kuunda faili. Kuunda faili. Kupanga zintu ngati muntu wa mkulu. Kutenda kama mkubwa.
Kutenda kama mkubwa. Kutenda kama mkubwa. Kupereka malangizo. Kutoa ushauri. Kutoa ushauri. Kutoa ushauri. Kukopela failo. Kunakili faili. Kunakili faili. Kunakili faili. Kukamba za jina chake. Kuzungumza juu ya kitu. Kuzungumza juu ya kitu. Kuzungumza juu ya kitu. Kukumudwita muntu. Kumkasirisha mtu. Kumkasirisha mtu. Kumkasirisha mtu. Kuyatsa kandulo. Kuwasha mshumaa. Kuwasha mshumaa. Kuwasha mshumaa. Kuwerenga kalata. Kusoma barua. Kusoma barua. Kusoma barua. Kukonza nchito yokwaniritsa chintu. Kuandaa mradi. Kuandaa mradi. Kuandaa mradi. Kukwela ndege. Kupanda ndege. Kupanda ndege. Kupanda ndege. Kupeleka magazi. Kuchangia damu. Kuchangia damu. Kuchangia damu. Kutsitsa nyimbo pa interneti. Kupakua wimbo. Kupakua wimbo. Kupakua wimbo. Kusunga chinsisi. Kuweka siri. Kuweka siri. Kuweka siri. Kugona tulo. Kulala. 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 Kupeleka moni kwa
oyandikana naye nyumba watsopano. Kumsalimia jirani mpya. Kumsalimia jirani mpya. Kumsalimia jirani mpya. Kusapweteka aliense. Kutomuumiza mtu yoyote. Kutomuumiza mtu yoyote. Kutomuumiza mtu yoyote. Kumvetsa kaganizidwe. Kuelewa mawazo. Kuelewa mawazo. Kuelewa mawazo. Kupunzitsa ji Jeremani. Kufundisha Kijerumani. Kufundisha Kijerumani. Kufundisha Kijerumani. Kulandira muntu. Kumkaribisha mtu. Kumkaribisha mtu. Kumkaribisha mtu. Kukulupirira nzako. Kumwamini rafiki. Kumwamini rafiki. Kumwamini rafiki. Mene ungalimbikitsire muntu kuti azija zopatsa tanzi. Jinsi ya kumtia moyo mtu kula kiafya. Jinsi ya kumtia moyo mtu kula kiafya. Jinsi ya kumtia moyo mtu kula kiafya. Kuganizira china chake. Kufikiria juu ya kitu. Kufikiria juu ya kitu. Kufikiria juu ya kitu. Kusanena kalikonse. Kukaa kimya. Kukaa kimya. Kukaa kimya. Kudziwa choona. Kugundua ukweli. Kugundua ukweli. Kugundua ukweli. Kujetsa chinyama. Kulisha mnyama. Kulisha mnyama. Kulisha mnyama. Kuitanitsa katundu kunja. Kuagiza bidhaa kutoka nchi nyingine.
kuagiza bidhaa kutoka nchi nyingine. Kuagiza bidhaa kutoka nchi nyingine. Kukana pempo. Kukataa ombi. Kukataa ombi. Kukataa ombi. Kuendetsa gulu la antu. Kusimamia timu. Kusimamia timu. Kusimamia timu. Kuononga chintu. Kuharibu kitu. Kuharibu kitu. Kuharibu kitu. Kukazikitsa mulingo woti muntu wina aufikire. Kumpa mtu changamoto. Kumpa mtu changamoto. Kumpa mtu changamoto. Kulemekeza zipembezo zina. Kuheshimu dini zingine. Kuheshimu dini zingine. Kuheshimu dini zingine. Kuoloka nseu. Kuvuka barabara. Kuvuka barabara. Kuvuka barabara. Kupangitsa kuti boti limire. Kuzama na mashua. Kuzama na mashua. Kuzama na mashua. Kulanda china chake. Kuchukua kitu. Kuchukua kitu. Kuchukua kitu. Kukonza gari moto. Kukarabati gari. Kukarabati gari. Kukarabati gari. Kukala ndi gari moto yako. Kumiliki gari. Kumiliki gari. Kumiliki gari. Kupeleka ngongole. Kutoa mkopo. Kutoa mkopo. Kutoa mkopo. Kukama mkaka wa ng'ombe. Kukamua maziwa ya ng'ombe. Kukamua maziwa ya ng'ombe. Kukamua maziwa ya ng'ombe.
kunenepa. Kuongeza uzito. Kuongeza uzito. Kuongeza uzito. Kulanda mifuti yosavomerezeka. Kukamata silaha haramu. Kukamata silaha haramu. Kukamata silaha haramu. Kulowa chipani cha ndale. Kujiunga na chama cha siasa. Kujiunga na chama cha siasa. Kujiunga na chama cha siasa. Kuyankula jiankulo. Kuzungumza lugha. Kuzungumza lugha. Kuzungumza lugha. Kucheka chicheko. Kufunga mlango. Kufunga mlango. Kufunga mlango. Kumaliza nchito masiku asanu ndi awiri. Kumaliza kazi kwa siku saba. Kumaliza kazi kwa siku saba. Kumaliza kazi kwa siku saba. Kukala oyamba kumaliza. Kumaliza mwanzo. Kumaliza mwanzo. Kumaliza mwanzo. Kuchoka hapo. Kuondoka. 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 Kupenga. Kuwa wazimu. Kuwa wazimu. Kuwa wazimu. Kulimbikitsa ena. Kuhamasisha wengine. Kuhamasisha wengine. Kuhamasisha wengine. Kumuyandikira galu. Kumkaribia mbwa. Kumkaribia mbwa. Kumkaribia mbwa. Kumpachika muntu. Kumsaliti mtu. Kumsaliti mtu. Kumsaliti mtu. Kununka.
Kunukia vibaya. Kunukia vibaya. Kunukia vibaya. Kugwirana janza. Kupeana mikono. Kupeana mikono. Kupeana mikono. Kuyatsa kompyuta. Kuwasha kompyuta. Kuwasha kompyuta. Kuwasha kompyuta. Kumunyoza wina wake. Kumtukana mtu. Kumtukana mtu. Kumtukana mtu. Kumanga mlato. Kujenga daraja. Kujenga daraja. Kujenga daraja. Kuja apozi. Kula tufaha. Kula tufaha. Kula tufaha. Kugwa mchikondi. Kuwa kwenye upendo mkubwa. Kuwa kwenye upendo mkubwa. Kuwa kwenye upendo mkubwa. Kupeza chidziwito. Pata taarifa. Pata taarifa. Pata taarifa. Kusadziwa kali konse. Kutojua chochote. Kutojua chochote. Kutojua chochote. Kuyembekezera kuti choipitsisa chichitika. Kutarajia mabaya. Kutarajia mabaya. Kutarajia mabaya. Kupika mpunga. Kupika wali. Kupika wali. Kupika wali. Kukulitsa chitunzi. Kupanua picha. Kupanua picha. Kupanua picha. Kuyamba kumvetsa. Kuanza kuelewa. Kuanza kuelewa. Kuanza kuelewa. Kuzindikira muntu yemwe akuganiziridwa kuti walakwa.
Kumtambua mtuhumiwa. Kumtambua mtuhumiwa. Kumtambua mtuhumiwa. Kusanka chimodzi mwa zingapo. Kumchagua chaguo. Kumchagua chaguo. Kumchagua chaguo. Kutaya zomwe zinali mutambula. Kunywa. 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 Kuvomera kuti wapwanya lamulo. Kukiri uhalifu. Kukiri uhalifu. Kukiri uhalifu. Kutsuka mano. Kupiga mswaki. Kupiga mswaki. Kupiga mswaki. Kumanga muntu opwanya malamulo. Kumkamata mhalifu. Kumkamata mhalifu. Kumkamata mhalifu. Kusunga kufanana kwa zintu. Kudumisha usawa. Kudumisha usawa. Kudumisha usawa. Kuyimbitsa gulu la antu oyimbira zida. Kufanya orchestra. Kufanya orchestra. Kufanya orchestra. Kupumira. Kupumzika. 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 Kumufuna muntu. Kutamani mtu. Kutamani mtu. Kutamani mtu. Kuenga zikadabo. Kukata kucha. Kukata kucha. Kukata kucha. Kumvetsera mwachidwi modeka. Kusikiliza kwa makini. Kusikiliza kwa makini. Kusikiliza kwa makini. Kukala oyimira antu pamlandu. Kuwa wakili. Kuwa wakili. Kuwa wakili.
kumukumbatira nzako. Kumkumbatia rafiki. Kumkumbatia rafiki. Kumkumbatia rafiki. Kufikira cholinga. Kufikia lengo. Kufikia lengo. Kufikia lengo. Kulunga mita chintu. Kuhalalisha kitu. Kuhalalisha kitu. Kuhalalisha kitu. Kulola muntu kuti apange jina chake. Kumruhusu mtu afanye kitu. Kumruhusu mtu afanye kitu. Kumruhusu mtu afanye kitu. Kuyendetsa kampani. Kusimamia kampuni. Kusimamia kampuni. Kusimamia kampuni. Kumukululukira wina wake. Kumsamehe mtu. Kumsamehe mtu. Kumsamehe mtu. Kusia kusuta foja. Kuacha kuvuta sigara. Kuacha kuvuta sigara. Kuacha kuvuta sigara. Kulonjeza chitandizo. Kuahidi kusaidia. Kuahidi kusaidia. Kuahidi kusaidia. Kuvomereza chiopiezo. Kubeba hatari. Kubeba hatari. Kubeba hatari. Kumusisita muntu. Kumbembeleza mtu. Kumbembeleza mtu. Kumbembeleza mtu. Kukala kubelini. Kuishi Berlin. Kuishi Berlin. Kuishi Berlin. Kutamangitsa mizimu yoyipa. Kufukuza roho mbaya. Kufukuza roho mbaya. Kufukuza roho mbaya. Kugwirizana ndi zomwe apolisi akufuna.
Kushirikiana na polisi. Kushirikiana na polisi. Kushirikiana na polisi. Kusaganizira zotsatira zake. Kupuuzia matokeo. Kupuuzia matokeo. Kupuuzia matokeo. Kuyambitsa mavuto. Kusababisha tatizo. Kusababisha tatizo. Kusababisha tatizo. Kumpyompyona chule. Kumbusu chura. Kumbusu chura. Kumbusu chura. Kuchita manyazi. Kuhisi aibu. Kuhisi aibu. Kuhisi aibu. Kukala chipinda chimodzi. Kuchangia chumba. Kuchangia chumba. Kuchangia chumba. Kusapweteka aliense. Kutomdhuru mtu yoyote. Kutomdhuru mtu yoyote. Kutomdhuru mtu yoyote. Kuoneka pa kanema. Kuonekana kwenye runinga. Kuonekana kwenye runinga. Kuonekana kwenye runinga. Kukwera njinga. Kuendesha baiskeli. Kuendesha baiskeli. Kuendesha baiskeli. Kuzipunzitsa weka. Kujielimisha. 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 Kufufuza failo. Kutafuta faili. Kutafuta faili. Kutafuta faili. Kulira ngati mwana. Kulia kama mtoto. Kulia kama mtoto. Kulia kama mtoto. Kumchitira muntu wina chintu cha pindu. Kumfanyia mtu fadhila. Kumfanyia mtu fadhila.
Kumfanyia mtu fadhila. Kugula buku. Kununua kitabu. Kununua kitabu. Kununua kitabu. Kukongoletsa mchipinda chako. Kupamba chumba chako. Kupamba chumba chako. Kupamba chumba chako. Kugwira nchito kufakitale. Kufanya kazi katika kiwanda. Kufanya kazi katika kiwanda. Kufanya kazi katika kiwanda. Kuombera manja muntu. Kumpongeza mtu. Kumpongeza mtu. Kumpongeza mtu. Kukumana ndi zovuta. Kukutana na ugumu fulani. Kukutana na ugumu fulani. Kukutana na ugumu fulani. Kupima chipaso chako choyendera. Kukagua pasipoti yako. Kukagua pasipoti yako. Kukagua pasipoti yako. Kukambirana china chake. Kujadili mada. Kujadili mada. Kujadili mada. Kuonunga ndalama. Kupoteza pesa. Kupoteza pesa. Kupoteza pesa. Kummenya muntu. Kumpiga mtu. Kumpiga mtu. Kumpiga mtu. Kutengerapo mwai. Kamata fursa. Kamata fursa. Kamata fursa. Kuvomera kulakwa. Kukubali kosa. Kukubali kosa. Kukubali kosa. Kupinda ndege yopanga ndi pepala. Kukunja ndege ya karatasi. Kukunja ndege ya karatasi. Kukunja ndege ya karatasi. Kuwerenga mpaka kumi.
Kuhesabu hadi kumi. Kuhesabu hadi kumi. Kuhesabu hadi kumi. Kuimba lamia. Kutumia simu. Kutumia simu. Kutumia simu. Kupeza taksi. Kupanda teksi. Kupanda teksi. Kupanda teksi. Kulongosola maonekedwe a muntu. Kumuelezea mtu. Kumuelezea mtu. Kumuelezea mtu. Kukala membala wa makanema a YouTube. Kujiunga na chaneli ya YouTube. Kujiunga na chaneli ya YouTube. Kujiunga na chaneli ya YouTube. Kuendesha gari moto. Kuendesha gari. Kuendesha gari. Kuendesha gari. Kupunzira kuimba piano. Kuchukua masomo ya piano. Kuchukua masomo ya piano. Kuchukua masomo ya piano. Kuyang'ana kutsogolo. Kuangalia mbele. Kuangalia mbele. Kuangalia mbele. Kuvomereza muntu woima pachisanko. Kuidhinisha mgombea. Kuidhinisha mgombea. Kuidhinisha mgombea. Kusanka chimodzi mwa zingapo. Kuchagua chaguo. Kuchagua chaguo. Kuchagua chaguo. Kumukwirira muntu. Kumzika mtu. Kumzika mtu. Kumzika mtu. Kumupatula muntu. Kumtenga mtu kutoka kwenye kikundi. Kumtenga mtu kutoka kwenye kikundi. Kumtenga mtu kutoka kwenye kikundi. Kupanga boma.
Kuunda serikali. Kuunda serikali. Kuunda serikali. Kuimba nyimbo. Kuimba wimbo. Kuimba wimbo. Kuimba wimbo. Kunywa tea. Kunywa chai. Kunywa chai. Kunywa chai. Kumuchota ntsogoleri pampando ntawi yake yochoka isanakwane. Kumshtaki raisi. Kumshtaki raisi. Kumshtaki raisi. Kusangalala muntawiyo. Furahia wakati. Furahia wakati. Furahia wakati. Kuwiritsa mazira. Kuchemsha mayai. Kuchemsha mayai. Kuchemsha mayai. Kulingalira dziko la mtendere. Kufikiria ulimwengu wenye amani. Kufikiria ulimwengu wenye amani. Kufikiria ulimwengu wenye amani. Kuchotsedwa kwa mwai umene unaperekedwa. Kukataa ofa. Kukataa ofa. Kukataa ofa. Kutsegula zenera. Kufungua dirisha. Kufungua dirisha. Kufungua dirisha. Kunyamula zitsulo zolemera. Kuinua vitu vizito. Kuinua vitu vizito. Kuinua vitu vizito. Kukazikitsa mgwirizano wa nchito. Kumaliza mkataba. Kumaliza mkataba. Kumaliza mkataba. Kuvala ngati mwana wa mfumu. Kuvaa kama binti wa mfalme. Kuvaa kama binti wa mfalme. Kuvaa kama binti wa mfalme.
kukwaniritsa bwino zofuna za ogulayo. Kukidhi mahitaji ya mteja. Kukidhi mahitaji ya mteja. Kukidhi mahitaji ya mteja. Kufufuta failo. Kufuta faili au folder. Kufuta faili au folder. Kufuta faili au folder. Kuipitsa mpwea. Kuchafua hewa. Kuchafua hewa. Kuchafua hewa. Kuba mwala wa mtengo wa patali. Kuiba almasi. Kuiba almasi. Kuiba almasi. Kupeza mwai wina. Kupata nafasi ya pili. Kupata nafasi ya pili. Kupata nafasi ya pili. Kutandiza muntu. Kumsaidia mtu. Kumsaidia mtu. Kumsaidia mtu. Kudula dula keke. Kugawanya keki vipande vipande. Kugawanya keki vipande vipande. Kugawanya keki vipande vipande. Kumasula ogwidwa ndi Adani. Kuachilia mateka. Kuachilia mateka. Kuachilia mateka. Kuyanka funso. Kujibu swali. Kujibu swali. Kujibu swali. Kumupepesa muntu kamba komula kwira. Kumuomba mtu msamaha kwa jambo fulani. Kumuomba mtu msamaha kwa jambo fulani. Kumuomba mtu msamaha kwa jambo fulani. Kusangalala pa siku la kubadwa. Kusherehekea siku ya kuzaliwa. Kusherehekea siku ya kuzaliwa.
Kusherehekea siku ya kuzaliwa. Kugwada pansi. Kupiga magoti. Kupiga magoti. Kupiga magoti. Kupeleka mwai wa kumwa kofi. Kutoa kikombe cha kahawa. Kutoa kikombe cha kahawa. Kutoa kikombe cha kahawa. Kulipiritsa. Kutoza ada. Kutoza ada. Kutoza ada. Kuba kubanki. Kuiba benki. Kuiba benki. Kuiba benki. Kufunza funso. Kuuliza swali. Kuuliza swali. Kuuliza swali. Kuitana ambulasi. Kuita gari la wagonjwa. Kuita gari la wagonjwa. Kuita gari la wagonjwa. Kusinta dziko lonse la pansi. Kubadilisha ulimwengu. Kubadilisha ulimwengu. Kubadilisha ulimwengu. Kukwela mumtengo. Kupanda mti. Kupanda mti. Kupanda mti. Kugenda mwala. Kurusha jiwe. Kurusha jiwe. Kurusha jiwe. Kusunta failo. Kuhamisha faili. Kuhamisha faili. Kuhamisha faili. Kubwereketsa ndalama. Kukopesha pesa. Kukopesha pesa. Kukopesha pesa. Kukaona madera a dziko lonse la pansi. Kutembea ulimwenguni. Kutembea ulimwenguni. Kutembea ulimwenguni. Kukwatira mkazi. Kuoa mwanamke.
Kuoa mwanamke. Kuoa mwanamke. Kumusokoneza muntu ndi wina wake. Kumchanganya mtu na mtu mwingine. Kumchanganya mtu na mtu mwingine. Kumchanganya mtu na mtu mwingine. Kuchepetsa ulova. Kupunguza ukosefu wa ajira. Kupunguza ukosefu wa ajira. Kupunguza ukosefu wa ajira. Kukayenda ndi galu. Kutembeza mbwa. Kutembeza mbwa. Kutembeza mbwa. Kuitana muntu kupwando. Kukaribisha mtu kwenye sherehe. Kukaribisha mtu kwenye sherehe. Kukaribisha mtu kwenye sherehe. Kunyalanyaza utenga. Kupuuzia ujumbe. Kupuuzia ujumbe. Kupuuzia ujumbe. Kugogoda pakomo. Kubisha hodi. Kubisha hodi. Kubisha hodi. Kumasulira mau pa pepala. Kutafsiri dokumenti. Kutafsiri dokumenti. Kutafsiri dokumenti. Kuzijambula weka. Kuchora picha binafsi. Kuchora picha binafsi. Kuchora picha binafsi. Kusasia wina aliense mbuyo. Kutokuacha mtu nyuma. Kutokuacha mtu nyuma. Kutokuacha mtu nyuma. Kumanga nso nzinda. Kujenga mji. Kujenga mji. Kujenga mji. Kupita kunja kwa dziko. Kusafiri nje ya nchi. Kusafiri nje ya nchi. Kusafiri nje ya nchi.
kubisala mu nkalango. Kujificha msituni. Kujificha msituni. Kujificha msituni. Kulengeza za malonda atsopano. Kutangaza bidhaa mpya. Kutangaza bidhaa mpya. Kutangaza bidhaa mpya. Kupunzira Kijerumani. Kujifunza Kijerumani. Kujifunza Kijerumani. Kujifunza Kijerumani. Kugulitsa jina chake. Kuuza bidhaa. Kuuza bidhaa. Kuuza bidhaa. Kukhulupirira Mulungu. Kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu. Kuimitsa nyimbo. Kusimamisha muziki. Kusimamisha muziki. Kusimamisha muziki. Kunyamula mfuti. Kubeba bunduki. Kubeba bunduki. Kubeba bunduki. Kupempera kwa Mulungu. Kuomba kwa Mungu. Kuomba kwa Mungu. Kuomba kwa Mungu. Kukuza kungu lake. Kugusa ngozi yake. Kugusa ngozi yake. Kugusa ngozi yake. Kuumitsa zochapa. Kukausha nguo. Kukausha nguo. Kukausha nguo. Kulemba kalata yotumisa pa kompyuta. Kuandika barua pepe. Kuandika barua pepe. Kuandika barua pepe. Kutsatizira wina wake. Kuiga mtu. Kuiga mtu. Kuiga mtu.
kusataya chikulupiriro. Kutokata tamaa kamwe. Kutokata tamaa kamwe. Kutokata tamaa kamwe. Kudura kwa mbili. Kugharimu pesa nyingi. Kugharimu pesa nyingi. Kugharimu pesa nyingi. Kutandiza makolo. Kusaidia wazazi. Kusaidia wazazi. Kusaidia wazazi. Kufunzira nchito. Kuomba kazi. Kuomba kazi. Kuomba kazi. Kupeleka chirimbikitso. Kutoa motisha. Kutoa motisha. Kutoa motisha. Kumpelekeza muntu kokwelela ndege. Kuongozana na mtu kwenda uwanja wa ndege. Kuongozana na mtu kwenda uwanja wa ndege. Kuongozana na mtu kwenda uwanja wa ndege. Posintikira nyengo za muntu kapena chintu. Kufanya mabadiliko. Kufanya mabadiliko. Kufanya mabadiliko. Kulamulira dziko lonse la pansi. Kuitawala dunia. Kuitawala dunia. Kuitawala dunia. Kupanga ndalama. Kupata pesa. Kupata pesa. Kupata pesa. Kukazikitsa bata mu chigao. Kutuliza mkoa. Kutuliza mkoa. Kutuliza mkoa. Kulepera kupitiliza kuongolera. Kupoteza udhibiti. Kupoteza udhibiti. Kupoteza udhibiti. Kukwaniritsa lonjezo. Kutimiza ahadi. Kutimiza ahadi. Kutimiza ahadi. Kuwerenga usiku onse.
Kusoma usiku kucha. Kusoma usiku kucha. Kusoma usiku kucha. Kugwira gulugufe. Kukamata kipepeo. Kukamata kipepeo. Kukamata kipepeo. Kusindikiza buku. Kuchapisha kitabu. Kuchapisha kitabu. Kuchapisha kitabu. Kumwalira uli mwana. Kufa kijana. Kufa kijana. Kufa kijana. Kuchedwa. Kuchelewa. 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 Kufuna kupweteka muntu. Kushambulia mtu. Kushambulia mtu. Kushambulia mtu. Kupulumutsa moyo. Kuokoa maisha. Kuokoa maisha. Kuokoa maisha. Kunena bodza. Kusema uongo. Kusema uongo. Kusema uongo. learningphrases.com Lembetsani, kuti muzionera channel changa cha YouTube.